Sana TV. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala. Kwa jina naitwa Alhaji Muharram Hamis Pembe, ni mwenyekiti wa jumuiya ya vijana BAPATA Taifa. Kwanza kabisa nichukue fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu na kumtekea wingi wa rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama jambo la pili, tumewaiteni ndugu zetu waandishi wa habari. Lengo letu kubwa ni kuwajulisha na kuwahabarisha kuwa jumuiya ya vijana BAKWATA Taifa imeandaa tamasha la Kiislamu la Idi Adha, au maarufu Idi ya kuchinja. Tamasha hilo ambalo litafanyika katika viwanja vya Dar es Salaam Zoo siku ya Idi ya kwanza katika siku nne za sikukuu yetu ya Idi ya Kiislamu. Lengo letu kubwa la tamasha hilo ni kuweza kuwanusuru Waislamu, jamii ya Tanzania kwa jumla na watu wote. Kama mnavyojua waandishi wa habari, nyinyi watu wa kijamii na mnashughulika sana na mambo ya habari na mambo mengi mnayojua kuliko sisi ambayo tunayafahamu. Lakini kwa uzoefu wetu kutoka na umri wetu tulikuwa nao au nilikuwa nao, tunaelewa sana au tunafahamu sana ikifikia kipindi cha sikukuu kama hizi ambazo zinazokuja mbele, watu wengi sana wanaingia katika maasi ya kumuuzi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hilo ni jambo baya ambalo alimfurahishi na wala alimpendezi Mwenyezi Mungu. Na mashekhe nao wanatuambia katika mafundisho yao, yule mtu ambaye anamuasi, anaasi siku ya Idi au kufanya maasi katika siku ya Idi, basi mtu huyo sawa sawa na amemuasi Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, ambayo siku ya hukumu na yeye anakuja anafanya mambo yake ambayo si ya kweli wala sio ya yano mambo yake ambayo ya kumuudhi Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ikiwa sisi kama jumuiya ya vijana ya Kiislamu tumeona tuchukue fursa hii kwa kuweza kuweka tamasha hili la Idi, lengo letu ni kuwaondoa watu sasa kule katika pilika zingine za kidunia za kwenda kumuasi Mwenyezi Mungu, za kwenda kumkera Mwenyezi Mungu, na kuja moja kwa moja sasa katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu akiyafanya atayafurahikia na atayapenda katika mwezi huu, katika siku hiyo ya sikukuu. Ndio maana tumeweka tamasha hili la Kiislamu ambalo litajumuisha michezo ya aina mbalimbali pamoja na burudani. Sasa huyo mtu mwingine atakayeenda katika jambo lingine, hiyo itakuwa sasa ni ushetani wake tu na maasi yake mwenyewe yamemzidi, yani kupita maelezo. Lengo letu sisi ni kuwaokoa sasa watu wasiingie katika maasi. Na kama mnajua siku za nyuma tushawahi kushuhudia vijana wameingia katika disco toto, wamekosa hewa, wamekufa, wengine wameenda kukoga baharini, wamezidiwa na maji, wamekufa. Na wengine tunaona siku zaidi wanakodi magari, wanakwenda huko wanafanya mapikiniki, baadaye wanakuja wanafanya mambo machafu. Kwa hiyo mambo yote haya mabaya siku ya Idi mkiyafanya, basi Mwenyezi Mungu huwa yanamkera. Tumeamua tufanye hiyo Dar es Salaam Zoo kutokana na sababu zifuatazo. Kwanza, kuna eneo kubwa, na pili, kuna michezo ya aina mbalimbali. Ile zoo yenyewe peke yake automatic ya Dar es Salaam Zoo ina eneo kubwa na ndani mle kuna michezo. Kwanza watu watapata fursa ya kuwaona wanyama, ya kushuhudia wanyama wa aina mbalimbali. Kuna simba, kuna chui, kuna simba mkubwa kabisa sasa hivi lakini ana watoto wengi, na watu watashuhudia kucheza na watoto wa simba, inaruhusiwa. Lakini vile vile watapata bahati ya kuwaona nyoka, chui na wanyama wengine wote, na kupata historia zao za wanyama jinsi ilivyo kutoka na wataalamu kule wa Dar es Salaam Zoo. Lakini ziko sehemu salama kabisa za kukoga, lakini zipo sehemu vile vile za wanyama ambao wa vipando wale, kama punda, farasi na ngamia, lakini yako mabembea. Lakini isitoshe, jioni sasa tunafanya tamasha hilo la Idi, ambao kutakuwa na mashindano ya usomaji wa Qur'an, kutakuwa na mashindano ya kusoma mada,
kutakuwa na mashindano ya vijana ya kukimbia, na zawadi za aina mbali mbali zitatolewa. Na bahati nzuri alhamdulillah ndugu zetu wa Amana Benki wamekubali kutoa zawadi zote ambazo zitashindaniwa na watapewa vijana ambao watashinda katika mashindano yao. Lakini vile sio kuna zawadi za vijana, kuna chemsha bongo kwa watu ambao watakayokuja, na kuna zawadi zao, kuna kanzu, kuna vitenge, kuna nina kaza wakaza. Na leo vile vile tulikuwa nao, tuwe nao ndugu zetu wa Amana, lakini kwa sababu na mambo ambayo yako nje ya uwezo wao, walikuwa saba saba wameshindwa kuvikamilisha vile vitu kwa pamoja. Sasa wakaona si vyema kuleta nusu nusu. Kwa hiyo iko siku na wengine maalum tutawaiteni tena ikuona vile vitu ambavyo leo tumewaahidi, na kama wao walivyochukua ahadi yao kuwa watavileta hivyo vitu. Kwa hiyo zawadi zitatolewa kwa watu wazima na watoto na watu mbalimbali wa aina hii. Vile vile tunajaribu kuzungumza na wafadhili na ndugu zetu wengine mbalimbali wa taasisi ili tuweze kupata misaada mingine zaidi, ikiwezekana chakula na vinywaji na mambo mengine mbalimbali. Lakini kutakuwa na burudani ya kasida. Burudani ya kasida zitakuwepo na itaongozwa na mwimbaji mashuhuri kabisa kutoka Tanzania na Afrika Mashariki. Huyu si mwingine Masudi Feruzi. Atakuwepo pale, ataongoza. Yeye pia ni mkuu wa idara ya burudani katika jumuiya hii ya vijana. Basi yeye ataongoza burudani hiyo, lakini kuna Sheikh Muhammad Ziaki watakuwepo, na waimbaji wengine kaza wa kaza nao vile vile watakuwepo katika siku hiyo. Kwa hiyo wito wetu tunawaomba watu waje kwa wingi Dar es Salaam Zoo siku hiyo ya Idi ya kwanza kwenda kushuhudia burudani na kuwapeleka watoto katika sehemu nzuri na sehemu salama zenye utulivu, zenye hewa nzuri na kwenye mabanda mazuri na sehemu nyingi za kupumzika. Safari ya siku hiyo ya kuelekea huko katika Dar es Salaam Zoo kwa ajili ya tamasha hiyo itaanzia pale Alamain katika chuo chetu kile ndani ya eneo la Radio Sauti ya Qur'an Kariakoo pale. Ndio safari yetu itaanzia pale katika chuo chetu kile cha Alhamain, na safari itaanzia pale saa tano asubuhi safari itaanzia kuelekea Dar es Salaam Zoo. Na tiketi vile vile ziko pale pale ndani ya Radio Sauti ya Qur'an katika chuo chetu hicho ndani ya Radio Sauti ya Qur'an pale Kariakoo kutakuwa na tiketi zitapatikana. Tiketi hizo zitaunzwa kuanzia leo na zitapelekwa, na bei yake na utaratibu wake Sheikh Omar Hassan hapa atatufahamisha baadaye na atatueleza. Kwa hiyo tunawaomba watu, taasisi mbalimbali, wale watu ambao wanao uwezo wa kuweza kusaidia kutuletea na kuwakusanya watoto yatima, basi itakuwa ni kheri waje nao wafurahikie, waondoe ule unyonge walikuwa nao wa kukosa wazazi, basi siku hiyo nao wafurahi. Tunawaomba taasisi na wale watu ambao walikuwa na uwezo wasaidie kwa siku hiyo kuwachukua watoto yatima, kuwaleta, kuwalipia na kuingia nao ili tuelekee nao huko kwa ajili ya kufurahika wote katika sikukuu ya hiyo Eid. Vile vile kutakuwa na mgeni rasmi, lakini kutakuwa na mabalozi, viongozi wetu wa BAKWATA, shekhe wetu wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Aradi Musa, na mashekhe wengine wote wa wilaya watakuwepo. Tutakuwa na viongozi, tutakuwa na wakuu wetu wa wilaya wapya ambao wapo katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, na viongozi wengine wote watakuwepo siku ya kugawa ya kupokea zawadi. Basi tutawajulisheni tena mgeni rasmi atakuwa nani na taratibu zingine zote zilizokuwepo. Baada ya kusema hayo, nawashukuruni sana kwa kuchukua muda wenu na wakati wenu kuja kuunga mkono katika juhudi hizi za kunusuru jamii na kuwaokoa Waislamu na Watanzania kwa jumla, ili wasimwasi Mwenyezi Mungu siku ya sikukuu. Matokeo yake waje Dar es Salaam Zoo kwenda kuna kufurahi, kuona wanyama, kucheza katika mabembea na sehemu zingine zote zilikuwa salama. Waza, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.